Nimekuja hapa kutibiwa. Nilikuwa na shida ya family planning na bleed ina affect mgongo, ina affect hapa chini ya tumbo hapa ina affect. Nimeongea na ama daktari, wameniambia naweza tolewa shindani ni exchangewe. Pia watoto wangu walikuwa na shida, nimewaleta hapa kutibiwa. Wote walikuwa na shida ya kukohoa, wakuli vizuri, homa inawasumbua, na mwingine ako na skin rashes. Na nimeongea na ama daktari, wakanipatia dawa. Matibabu imenisaidia kabisa juu hizi dawa almost zinapeleka karibu ngiri moja na hiyo sahi kwa sahi na vile hii uchumi yetu iko juu. Nimeona imenisaidia kabisa. Hiyo pesa naweza fanyia kitu ingine. Na nataka kuambia warudie tu kukuja, wakujenge tu. Tumewakaribisha.